Warafiki wa sasa, yani wanakuwa na urafiki na wewe kiunafiki. Wanakuwa na lengo fulani. Ule ni rafiki yangu kwa sababu huenda ana nikimwomba pesa ananipa. Nikimwomba niazime nguo ananiazima vitu. Yani tuko kwa profit. Asi wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM kwenye masafa yetu ya 94.9 jijini Bujumbura, na vile vile ni kujuze tu kama wewe unatufuata muda kama huyu wa asubuhi kupitia hapa kwenye mjengo wa Radio Black FM. Ni mimi Charmante tukishirikiana na mwenzangu Adija la Dolphino, wapenzi wasikilizaji, na vile vile kibao hicho unasikia ni Shoga ni Nyoka, ni kibao kilizopendwa lakini kia zamani, lakini mpaka sasa kinachezwa. Na mimi naweza nikazungumzia kusikana naongelea Shoga ni Nyoka, maana imekuwa kuaje mwenzangu paka kuongelea anasema Shoga ni Nyoka. Unajua marafiki wa sasa Charmante sio kama wa zamani. Warafiki wa sasa yani wanakuwa na urafiki na wewe kiunafiki. Wanakuwa na lengo fulani. Ule ni rafiki yangu kwa sababu huenda ana nikimwomba pesa ananipa. Nikimwomba niazime nguo ananiazima vitu. Yani tuko kwa profit. Atuko kwa nini, kwa mapenzi zaidi kama rafiki. Ndio maana anasema Shoga ni Nyoka. Lakini unaweza ukakuwa unasema Shoga ni Nyoka na ikakuwa ndugu yako wa damu akakuwa ni nyoka zaidi, maana ule ndugu yako unaweza ukamwambia mazuri yeye yenye umepata, lakini yeye roho ikamuuma na akakurudilia akaenda nyuma yako akaenda kukongelea mabaya. Maana dunia ya sasa si dunia kama ile enzi zile karne ya zamani. Na ndio maana huwa anasema hapo mwanzo nimesema wanamuziki wengi wanatoaga ni ujumbe. Ujumbe kwa jamii. Una ukisikia hapo unaona kama ni kweli na ni mambo yenye yanapitikana. Mashoga siku hizo wamekuwa maadui sana. Ndio, mmezungumzia mashoga, lakini mimi nasema anaweza akakuwa ndugu yako wa karibu, ndugu yako mnenyonyanezi walimoja akakuwa nyoka. Ya hiyo ikifikia hivyo kama wewe Dolphine unaweza ukachukulia aje, utamchukulia kama vile vile ndugu yako kampuuzia au na wewe ukakuwa na ile roho ya jazba ili ndugu yangu kanifanyie hichi kibaya na mimi nimrudishie. Ndugu ni ndugu Charmante. Damu ni nzito kuliko maji. Kuna ndugu yako kabisa mmenyonya zwali moja anakuja kukuharibia. Kwa hiyo inakuwa ni ile, je atajirudia ama ndo ataendelea hivyo hivyo. Naam. Kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Anaweza kuwa amekukosea lakini akapata na matatizo ukaenda kumsaidia. Naam. Kwa sababu ni ndugu. Yaani ndugu ni kovu kabisa. Lakini kwa miaka hii unakutana ndugu waswahili wanasema ndugu ni kovu. Lakini unakutana miaka hii ndugu yako ndio anakutenda kitu kibaya. Ndugu yako ndio anakutangazia mabaya. Mimi naweza nikasema mimi Charmante vile vile ndugu wa ndugu ni kuwekeana siri, wa ndugu ni kustiriana. Maana aibu ya mwenzako ya ndugu yako ni aibu yako. Hata vile vile sio ndugu yako, hata shoga yako, hata mpita njia, maana haujui nani atakuzika, nani atakustiri. Ni kweli. Unajua siku hizi watu wanasamanisha watu baki kuliko wa ndugu. Naam. Huyo shoga yako, huyo rafiki yako unamsema anaweza kusaidia zaidi ya ndugu. Kwa hiyo kuna marafiki wabaya na marafiki wazuri.